Njaa na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wanajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji endelee ingie baharini. Lakini haya Zakayo hajui haya maneno, wanalala tu mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi iko Nairobi Dam. Waliwaje hiyo Nairobi Dam imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo inaingia ndani ya dam. Hii ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara. Kwa sababu Nairobi Dam imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi Dam. Kama ingekuwa serikali azimio, tunge dredge Nairobi Dam. Sasa dam imejaa takataka. Kama zimejaa takataka, sasa maji inakuja yote kwa fujo. Ndio unaona hii inachukua manyumba yenu yote, inaenda tena pande huko chini, hata ile nyingine Nairobi River pande ile nyingine. Ni kama hayo. Hii maneno tumeshangalia sisi na wataalamu, tunajua suluhisho, lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu, hajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka, mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba Tangazeni hali ya hatari. Semeni kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster. Ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu. Na taifa la ng'ambo watakuja kusaidia sisi. Lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanasumjumba yumba hapa na pale, wanahangaika, hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Ndio sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali sasa. Lakini kuna wale wengine kama bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumbayumba hapa na pale, mnawajua, si mnawajua hao watu? Hawajui kama wanaenda au wanarudi. Ndio sababu tuko na shida, inaitwa zii Kithure Kindiki, ngine zinaitwa zii nani yule anaitwa Machogu. Angalieni Machogu na Magoha, Profesa Magoha na Machogu, unaona tofauti. Ni kama usiku na mchana, mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri, unaonga wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu. Sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu, sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni mtakataka. Ndio sababu kuna shida, manake tuko na dereva hajui steering iko wapi, hajui gia iko wapi, klachi iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hawa watu wasibomoe manyumba ya kule Mkuru kwa njenga. Wasibomoe manyumba kule Mkuru kwa njenga. Sawa, wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Hatutaki hiyo. Hawa watu kama mnataka kuhamisha watu,
Kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hao watu kwanza ndio uje kubomoa. Lakini hapana, waweza kubomoa manyumba ya watu pale wananchi wanaishi, na kuna mahali ya watu kwenda. Wananchi si wanyama, wananchi si wanyama, sio swara. Mpaka muwe na moyo ya utu, sio? Lakini wakija na kifua, sisi ndio kifua, tunajua mambo ya kifua kabisa. Tutakuja pamoja ili tukufa pamoja na nyinyi. Sawasawa, Mukuru must stay. Tumeona vizuri, Mukuru must stay. Mukuru must stay. Mukuru must stay. Leave the people of Mukuru alone. Tumeona vizuri, tumeona vizuri. Mukuru wee, Mukuru wee, Parubani wee. Asanteni sana, Mungu awasaidie. Aya.